Asante sana ndugu mtazamaji wa Lobo Vibe TV, ni Mwanamboka underscore 255 kwenye mic, na siku ya leo kwenye exclusive interview nipo na my bro Mwanazamaza ambaye ni young ruler. Usio bwana. Tunaishi naye japo kwa dakika chache tupate kujua mambo fulani. Tuelewa kuwa kuna sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ni baada tu ya Emoda kudai kuwa Grand Music sio ya Nyago, bali Grand Music ni ya Young Ruler pamoja na KD Nyama. So tunataka tupate historia kidogo kuhusiana na hii issue. Nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia? Ruler, mambo vipi? Poa. Kama kawa. Ndio. Misha ziko poa. Yeah. Harakati nini? Fresh. Fresh. Bwana, kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, sawa? Na ni baada tu ya Emoda kutoa kauli kuwa Grand Music sio record label ambayo alianzisha Nyago. Nataka kumaanisha kuwa sio label yake, bali ni record label ambayo mlianzisha wewe pamoja na KD Mnyama. Hii ishi ikoje na ukweli ndani yake, na nini hasa historia yake ikoje ikoje? Kifupi mimi sijui vya kwao, kama umeongea kama hujaongea sijui. Okay. Yeah. Labda historia ya Grand Music ikoje, waanzilishi ilikuwaje kwaje paka ukawepo Grand Music? Yanajua nishaongea kurudilia ndo vibaya. Okay. Yeah. Lakini sijawahi kukuuliza mimi. Ya, najua ushaniulizaga kitambo. Okay. Yeah. Lakini natamani kuisikia historia ya Grand Music, ilianzia wapi na ilikuwaje kwaje paka wakaku approach? Sijui kama naweza kujibu swali, maana ni muda wamie kuulizwa swali. Sasa hivi sidhani kama naweza kuulizwa tena hiyo swali. Lakini naelewa hata kama mtu waga na saulika mambo mengi, hauwezi ukasahau walivyoku approach. Nani ambaye alikuja akakushawishi Young Ruler wewe kuna nafasi yako, au kuna haja ya sauti yako kwenye Grand Music? Nani ambaye alikuja akakuchukua? Sio kusema kusahau. Okay. Sema hiyo ni swali pale mtu ambapo anatoka ndo anauliza swali kama hilo. Okay. Mlitoka ilikuwaaje, kakuwaaje hadi sasa hivi? Mm-hmm. Lakini shakuwa na muda mrefu niko kwenye game. Okay. Kwa hiyo kuuliza swali hili sidhani kama inapendeza. Okay. Yeah. Lakini pia mshikaji ambaye ni Emoda aliongea kuwa Grand Music kuna system wanaenda kuiupdate, sawa? Na ni system ya wasanii. Ina maana kuna wasanii ambao wanaenda kutolewa Grand Music na kuna wasanii wapya ambao wataletwa pale, iko poa? Hiyo ni kauli yake, maana mimi sijaongea, sasa naongea ni yake sijui. Lakini posti za management, baadhi ya watu ambao walikuwa na manage before, ambao nataka kumaanisha kuwa right now sio ma manager wa Grand Music tena. Ina maana kuna watu ambao waliposti caption fulani na ndo zilitoa au ndo zilianzisha hiyo issue ya paka Emoda na pana kwenye media na kuongelea hilo swala. Aliongea yeye. Okay. Bali mimi sijaposti, KD hajaposti, Nyago hajaposti, na maana kujaua chochote kile. Grand Music ni ile ile. Aha. Yeah. Lakini pia CEO wa Grand Music ambaye ni Nyago, sawa, aliwahi kuongea kuwa kuna mambo ambayo yametokea Grand Music. Nataka kumaanisha kuwa kuna mvutano ambao ulitokea kwenye management. Ina maana kuna baadhi ya managers ambao walijiondoa Grand Music. Sijui, maana hiyo posti sijaiona mimi. Young Ruler, wewe ni mnafiki sana. Na sio unafiki, mimi naongea kweli. Sasa ni kitu ambacho kipo bayana na ni kitu ambacho kinaongeleka mtahani kuwa kuna vita ambayo ipo pale Grand Music. Na sio vita ya wasanii kwa wasanii, bali ni vita ya management. Hapana, tuko poa. Mko poa. Ya, ingekuwa tuko vibaya ningeongea hapa na ungeona nimeposti, au Nyago angeposti na mtu mwingine angeposti. Before hapo au tuseme hapo kabla, sawa, Grand Music ilikuwa na managers wangapi? Wote hadi sasa hivi wapo. So kweli. Hiyo ni kweli na kweli. Sio kweli, Ruler. Mimi niko kweli, ndio maana nakwambia. Yaani chochote ninachokiongea ni kweli. Simu yako iko wapi? Simu yangu. Yeah. Mimi sasa hivi sina simu. Mimi siliongea, nimeibiwa. Wewe. Hizi juzi hapa nilikuwa na simu. Hamna, sina simu nilibiwa. Wewe ni msiri sana. Hamna, mimi naongea kweli. Kwa nini nifiche sasa? Wewe ni msiri sana. Maana ni kitu ambacho kipo bayana. Mimi kinachonishangaza ni hapo naponiambia kuwa managers au tuseme ma manager ambao walikuwa wanaizamini Grand Music ni wale wale, hakujatoka hata mmoja. Lakini anai manage True Music sasa hivi, kuna mshikaji amehama kule. Si alikuwa kwenu? Wapi? Mimi sijui kama kumbe. Sadikei, sijui Sadikei. Sijui kama amehama kama hajahama. Yeah. Unapatikana kwenye web ya Grand Music, lakini sio mfuatiliaji sana mambo ya Grand Music. Sio kuzoea kutokufuatilia. Mimi kama naitwa Grand Music, lazima kila kitu kinachopitikana kwenye Grand Music nijue. Anatokaje Sadikei Melody afu shinde kujua? Kwani Sadikei aliwahi kuwa management wa Grand Music yao? Alikuwa mwanafamilia wa Kirui Bisoshi. Yeah. Alipotoka Kirui Bisoshi, ona shindaje kujua? Hajatoka, yupo. Ashaondoka bwana. Hajatoka, yupo. Ashaondoka. Mimi nakwambia ukweli. Manager sasa hivi yupo True Music kule. Anaenda kuanzisha familia mpya. Ya kama ameama leo poa, lakini kama siku hizo zimekuwa leo ni kama mwezi hivi, miezi mitatu ameondoka kule. Hamna. Alianza kuwavuta washikaji, alikuwa Biaskidayo, sijui Biaskidayo, Biaksido au sio? Alianza kumvuta Biaksido akawavuta na wengine, ndio kipindi kile ambacho G2 Music ilianza kuvunjika. Ndio wakati ambao mshikaji aliondoka pale. Kwani G2 shavunjika au?
Jitu? Eh. Jitu au Tigers ambayo ilivunjika? Ah, ndio nakuuliza swali. Maana zote zipo. Ah, ilivunjika bana. Kuna lebo moja ambayo ipo. Ah, mna zote zipo. Jitu ipo. Wasanii wako wote wapo, sema tu kazi ndio bado hajatoa. Hajatoka. Ina wasanii wangapi Jitu Music? Wale wale ambao unajua tofauti na Viaxido, maana ndio sasa hivi kwa Marekani. Ah, okay. Lakini aliondoka pale. Si aliondoka kwa Marekani? Aliondoka kwenye lebo. Hamna, aliondoka kwa kuongea mwenyewe kupitia exclusive interview ambayo tulifanikiwa kufanya naye kupitia Lobo Vibe TV, akadai kuwa yeye hayupo kabisa. Na kama sikosei, sawa, wakati ambao anaondoka mshikaji ambaye ni Rich Kelo, ndio wakati ambao Jackson pia aliondoka. Kwa hivyo ukiniuliza mimi umeshatoka Grand Music, nikikubali hapa kwa ni kweli au na kuongopea? Inawezekana, maana neno hilo hilo ndio ujenga pia neno ubomoa. Ah, ni uongo. Ni uongo. Aliongea tu kwa sababu ni kujisafishia mwenyewe ya. Ah, okay. Kama hivyo. Na labda tukiachana hizo sakata nini za Grand Music na mambo mengine, kwenye event ya uzinduzi wa albamu ya P-Boy ambayo inaenda kwa jina la Call Me Baba, haujaonekana pale, alionekana Nyago pamoja na KD Mnyama. Hii ikoje? Yaani kwa matatizo ya familia. Ah, okay. Kwa na matatizo ya familia. Ndiyo. Labda Young kama Young au tuseme Rula kama Rula, na lipi la kuambia watazamaji wa Lobo Vibe TV pamoja na mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Grand Music? Na tukiachana mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Grand Music, kuna mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Young Rula, na lipi la kuambia kupitia Lobo Vibe TV? Ya, wakae kufuatilia tu, kazi zinakuja. Okay. Ya, suni mambo yanakuwa poa, kwa sababu kuna mambo bado tuko tunayaandaa kuyaweka vizuri. Okay. Ya, ila mwezi ujao, wiki mbili baada ya hapo, okay, mambo atakuwa hapo, mambo atakuwa on set ya mzee. Ndio. Asante sana kwa ambao walikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka underscore 255 kwenye mic, na nilikuwa kwenye exclusive interview na my bro from another mother. Napenda sana kumuita Rula, ijapokuwa hapo nyuma kuna jina la Young, au sio bwana? Mchana mwema kwa wale ambao mpo mchana, na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Bye bye. Behind the camera, bonge la hashtag nene, ni Mwanamboka, sio Mwanamboka unayemfahamu, ni 911.